Kaunti ya Kirinyaga imetangaza kuwapa walimu wa shule za chekechea ECDE ajira ya kudumu yenye pensheni. Kwa mujibu wa gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru, mpango huo utawafaidi walimu 420 ambao wamekuwa wakihudumu chini ya kandarasi kwa miaka mitatu sasa. Akizungumza kwa niaba ya serikali ya kaunti hiyo, waziri wa elimu wa Kirinyaga James Kinyua Mutugi amesema kuwa mpango huo unaanza mara moja katika mwezi huu. Kinyua alikuwa akihutubia walimu wa chekechea katika chuo cha mafunzo anuwai cha vijana cha Kaitheri. This new scheme of service will benefit all our 420 ECD teachers who have been serving under 3 years renewable contract terms. So what that means is that nobody has been left. Tumekuwa tukifanya kazi na contract, lakini kutoka siku ya leo 5th of July 2022 ametuhakikishia na tumeona ya kwamba tuko katika permanent and pensionable. Kwa hivyo tutaweza kujipanga vizuri.